tumekuja sana mikakati na mipango mbalimbali. Mkurugenzi amejaribu kutueleza hapa. Kwanza tuna sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 ambayo tumeweza pia kwenye matamko yake 9 yote yameeleza kuhusu elimu jumuishi. Hivyo kuna mkakati wa taifa wa elimu jumuishi wa mwaka 2021, 2022 mpaka 2025, 2026. Na kuna miongozo mbalimbali ya elimu jumuishi inayosisitiza umuhimu wa ubainishaji wa mapema na utoaji afua stahiki kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, kama nilivyoona wakati natembelea hapo namna ya kubainisha mapema. Vile vile natambua kuwepo wa mafunzo haya ni mojawapo ya mikakati ya utekelezaji wa sera na mipango mbalimbali ya serikali katika kuwapatia wanafunzi wenye mahitaji maalum elimu bora kwa ajili ya ustawi wao na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hii inaenda sambamba na kauli mbiu yetu, elimu jumuishi haachwi mtu nyuma. Ndugu washiriki, mafunzo haya yatawajengea uwezo wa wataalamu wa ubainishaji na upimaji kufuatia mapendekezo na miongozo iliyotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuhusu utekelezaji wa zoezi la ubainishaji na upimaji kwa mahitaji maalum katika ujifunzaji. Aidha, mafunzo yanalenga kutoa maelekezo mahususi kuhusu uamuzi wa serikali kwa kila mkoa kuanzisha na kuendesha kituo teule cha mkoa cha ubainishaji na upimaji ambacho chenye jukumu la kutoa huduma za kitaalamu kwa vituo vyote vya halmashauri katika mikoa husika. Pia mafunzo yanalenga kuboresha zoezi zima la ubainishaji na upimaji ambalo kila mwaka hufanyika kuanzia Oktoba hadi Machi. Mafunzo yamefanyika ili kuimarisha upimaji wa wanafunzi wenye ulemavu wa viungo, mawasiliano, matamshi, usonji na uziwi kutoona ambao walikuwa wanajumuishwa katika makundi mengine. Kwa hiyo mafunzo haya yameandaliwa kwa kuzingatia mahitaji ya wataalamu katika vituo vya ubainishaji na upimaji pamoja na wadau muhimu wa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Vile vile nimeambiwa mmepata jumla ya mada 11 ambazo zimelenga kwanza kupata kujua vipaumbele vya sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023 na yale matamko 9 ambayo yako kwenye sera. Lakini vile nimeambiwa mmepata fursa ya kupitishwa kwenye mitaala iliyoboreshwa ya 2023. Lakini vile vile kupata namna ya kumbainisha na kumpima mwanafunzi mwenye changamoto katika ujifunzaji kwa ujumla, kama nilivyoona wakati natembelea kwenye mabanda hayo. Kufahamu majukumu ya wakufunzi wa vyuo vya ualimu katika kuwezesha ubainishaji na upimaji wa changamoto za ujifunzaji kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum vyuoni. Lakini vile vile tumepata kuelewa majukumu ya wadhibiti bora wa shule katika kufanya ufuatiliaji na kutathmini wanafunzi waliobainishwa na kuhakikisha wote wameandikishwa na wanajifunza katika shule maalum au jumuishi, katika ile spirit ya kwamba haachwi mtu nyuma. Majadiliano mtatoa maoni na changamoto za ubainishaji na upimaji wa wanafunzi wenye changamoto katika kujifunza kutoka katika vituo teule vya mikoa. Lakini vile vile nimeambiwa nimepata fursa ya kujengea uelewa kuhusu namna ya kujaza fomu za ubainishaji, upimaji na fomu ya tathmini ya mahitaji ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini vile mtatengeneza mpango kazi wa namna ya kutekeleza majukumu katika vituo vyenu vya upimaji na namna ya kuwasilisha taarifa za upimaji Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na vile vile Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mpaka sasa wanafunzi wenye mahitaji maalum 191 wananufaika na mpango huu. Ndugu washiriki, serikali inatambua kuwa licha ya kuwa na mfumo wa elimu jumuishi bado kuna changamoto katika utoaji wa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, hususan wale wenye ulemavu mkubwa ambao hawanufaiki kamilifu na mchakato wa ujifunzaji na ufundishaji. Ili kushughulikia changamoto hizi za kimfumo zinazowakabili wanafunzi wenye mahitaji maalum, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuondoa vikwazo vya upatikanaji wa elimu bora kwa wanafunzi wote wakiwemo wenye mahitaji maalum. Hatua hizi ni pamoja na kuandaa miongozo inayoelekeza wadau wa elimu, walimu, wazazi, watoa huduma za elimu, watunga mitaala, viongozi wa elimu na jamii kwa ujumla kushiriki kamilifu kuhakikisha fursa sawa za elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Nitumie fursa hii ya kumshukuru serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa kipaumbele katika sekta ya elimu na kufanya kuwa injini ya maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Natambua kuwa Tanzania wanathamini uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya 6 katika kuboresha elimu ili kuhakikisha nchi yetu inazalisha wataalamu wenye maarifa
ujuzi, ubunifu na mwelekeo katika elimu, sayansi, teknolojia na ubunifu ili kuwezesha uchumi shindani kitaifa, kikanda, kimataifa na kwa maendeleo endelevu. Uwekezaji huu umejumuisha maeneo mengi tulikuwa tukielezwa hapa. Tumeona vifaa mbalimbali, sina haja kutajia idadi yake, ni vingi. Kwa mfano kuna hizo Embroza 306, una tablets 1167 digital voice recorder, una tablets, lakini vile una shine sikio 880, tuna vioo vya kukuza 1306, fimbo nyeupe 13234, viti mwendo 1578. Kwa hiyo unaweza kuona kwa kiasi gani serikali yetu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya uwekezaji mkubwa kwenye eneo hili la elimu jumuishi. Vitu ni vingi sana ambavyo imefanya, lakini yote huonyesha kwamba kwenye spirit ile kwamba elimu jumuishi haachwi mtu nyuma. Ndugu washiriki wa mafunzo haya, nitumie fursa hii pia kuwakumbusha nyote mliopo hapa pamoja na wadau wote wa elimu kuhusu majukumu ya timu ya ubainishaji na upimaji katika vituo. Majukumu haya ni kuendeleza shughuli za upimaji kwa watoto ili kutambua uwezo wa mahitaji ya ujifunzaji, ushauri na kutoa afua stahiki, ikiwa pamoja na rufaa ya mtoto kwa lengo la kupata msaada zaidi. Pamoja na rufaa ya mtoto kwa kupata msaada zaidi, pia kufanya ufuatiliaji wa maendeleo ya mtoto kwenye maeneo anayopatiwa huduma, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na walimu kuandaa na kufuatilia utekelezaji wa mpango binafsi wa kielimu, individualized education program. Vile vile kutoa takwimu na taarifa za watoto wenye mahitaji maalum waliohudumiwa kwenye kituo husika na kuandaa taarifa ya mwezi juu ya utekelezaji wa kazi zinazofanywa kwenye kituo cha upimaji. Ndugu mgeni rasmi, leo unafungua mafunzo haya ukiwa na washiriki 112 kutoka katika mikoa 13, lakini kuna wengine awamu ya kwanza wamemaliza juzi, nao walikuwa 112 wamemaliza awamu ya kwanza. Hii tuko awamu ya pili ambayo utafungia leo mafunzo. Ndugu mgeni rasmi, Tanzania jumla tuna shule zinazopokea wanafunzi wenye mahitaji maalum 6187, ikiwa za msingi ni 6072 na za sekondari ni 115. Na idadi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum kwenye shule hizo ni 11138, ambapo awali wapo wanafunzi 7321 na msingi wanafunzi 87306 na sekondari ni wanafunzi 25512. Na katika ngazi ya vyuo vya ualimu FDC na VETA tuna wanafunzi wenye mahitaji maalum 778 na vyuo vikuu tuna wanafunzi 1173. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yamewezeshwa kwa walimu hawa kwa kuangalia aina tofauti za wanafunzi wenye ulemavu tulionao mashuleni kwetu, ambao wamefundishwa ubainishaji na upimaji wa wanafunzi viziwi, ubainishaji wa wanafunzi wasioona, viziwi wasioona, wanafunzi wenye ulemavu wa akili na wenye usonji, wanafunzi wenye ulemavu wa viungo na wenye changamoto ya mawasiliano na matamshi. Nafikiri wewe mwenyewe pia ni shahidi, umeona pale, umetembelea hatua kwa hatua, ulemavu baada ya ulemavu, jinsi ambavyo tunawapima. Mafunzo haya mgeni rasmi yanatarajiwa kuwezesha hizi timu zetu za upimaji kujiamini na kuwa na ujuzi wa kutosha kwenye eneo hilo la ubainishaji na upimaji. Lakini mafunzo haya yatawasaidia watoto wenye mahitaji maalum kutambuliwa mapema na kupimwa kwa mapema, na mahitaji yao kugundulika mapema na kuanza shule kwa wakati. Lakini pia mafunzo haya yanatarajiwa yakatusaidie utoaji wa huduma sahihi na zilizoimarika, lakini pia ushirikiano bora kati ya shule, jamii na sekta mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, katika kuhakikisha
utoaji huduma bora kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeanzisha uratibu wa elimu jumuishi katika ngazi mbalimbali za kielimu. Ndugu mgeni rasmi, tuna uratibu wa ngazi ya mikoa ambapo tuna afisa elimu maalum na elimu ya watu wazima anayeshughulikia masuala ya ujumuishi, lakini pia tuna maafisa elimu msingi na sekondari wanaitwa maafisa elimu maalum wanaoshughulikia uratibu wa shule za msingi na sekondari, lakini tuna waratibu kutoka ofisi ya wadhibiti ubora. Tuna wadhibiti ubora ambao wana taaluma ya elimu maalum na wengine ambao tumewajengea uwezo wanasimamia ajenda pamoja na elimu jumuishi, lakini pia vyuo vya ualimu tuna kamati za jinsia na ujumuishi ambao nao wanaratibu masuala yote ya wanafunzi wenye mahitaji maalum.